Mheshimiwa Gavana, mimi nitaenda moja kwa moja kuongea na wewe mbele ya hadhara hii. Ni kwamba siku moja nilitembelea kambi moja ya jeshi. Sitataja ni kambi gani, lakini mmoja wenu, kwa sababu ulikuwa mmoja wao, alitueleza ya kwamba wanajeshi wameanzisha program ya kuwatayarisha wale majeshi ambao wanaenda kustaafu. Kama kumebakia pengine miaka 4 ama 5, kuna mafunzo maalum ambayo wanawapa wale ambao wanaenda kustaafu. Akaelezea ni kwa nini. Kwa nini wanawapa yale mafunzo? Ni kwamba walikuja kugundua ya kwamba wengi wa majeshi ambao wanastaafu wakirudi katika jamii bado mawazo yao yako kule. Kwa nini? Kwa jeshi. Yako kule kwa jeshi. Sasa walikuja wale wasome akatambua ya kwamba hawa ni lazima tuwatoe zile akili za jeshi, tuwarudishie ule uraia wao ili wapate kuingiliana na nini? Na raia. Lakini wakiwaachilia hivyo bado wataendelea kuwa nini? Majeshi kule kwa raia ambao hawataingiliana sasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, leo nimesimama tu. Sijisema ni wewe, ni maelezo tu Mheshimiwa Gavana. Mimi sijui wakati hii program ilianza, ulipitia hayo mafunzo ama ilikuja baada ya umetoka kwa jeshi, sijui. Lakini mimi nilitanguliza tu kusema hivi ya kwamba tunapata kusikia ya kwamba kule kwa jeshi Mheshimiwa Gavana ni yes tu, hakuna no sir. Kule ni yes sir, ukisema sit down, yes sir. Stand up, yes sir. Go this direction, yes sir. Hakuna no sir kule kwa jeshi. Lakini Mheshimiwa Gavana, tunajua ya kwamba ulikuwa mwanajeshi. Labda pengine haukupitia ile mafunzo, kwa heshima kubwa tu nataka kuongea kwa upole kwa sababu sisi bado unatulea. Ni kwamba huku nje Mheshimiwa Gavana iko nosa. Iko. Kwa raia utaweza sema kitu aseme no? Nosa. Hakuna yesa kila kitu huku kwa jamii. Nosa iko. Hiyo Mheshimiwa Gavana, ninaomba kwanza upate kuielewa. Wale wenzako ambao wanapitia mafunzo wanaanza kutayarishwa kwamba kule nje mjua kwamba wewe ni kanon, lakini kuna no? Nosa. Huku tu ndio kuna yesa. Ehe. Kwa hivyo Gavana, mimi ombi langu siku ya leo ninakuomba kwa unyenyekevu. Tunajua ya kwamba katika jamii ya Tana River kuna sauti mbalimbali ambazo zinafika kwa wananchi hawa kuambiwa ya kwamba kuko mgawanyiko mkubwa ama malumbano kati ya ofisi ya Gavana na bunge tukufu la Tana River. Lakini mimi nataka kuashia wananchi wa Tana River ya kwamba ile nyumba ya bunge ni nyumba ya siasa. Hakuna jambo ambalo litatoka kule executive likija kule kwa assembly pasipo kupigwa msasa ama kuangaliwa. Ni lazima wakati mwingine nosa inakuwa kwa sababu ya kitu fulani, your excellence. Kwa hivyo sisi tunakuomba, ni watoto wako, ni vijana ambao unatukuza, sisi tunakuheshimu 100% na tunajaribu sana kufanya tuwezavyo. Lakini pale ndani kuna vikosi tofauti tofauti. Kuna vikosi vyako, kuna vikosi vingine ni kama ni vyako, siwezi kusema hakuna kikosi chako. Kwa hivyo ukileta hoja yoyote, kama pengine kuna mambo ambayo haendi vizuri, sasa tuje tukae chini tuone tutayapeleka namna gani. As we are speaking, your excellence, lalama kubwa lilikuwa ni kwamba kuna so many pending bills ambazo ziko zimelala katika assembly. Sisi tulikuwa katika long recess, lakini baada ya kurudi mtu wa kwanza kupitisha pending policy ambayo ilikuwa pale ni mimi, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa trade committee. Nilienda nikafanya bidii, baada ya siku tatu siku nne tayari ile policy ya trade and investment policy tushaipitisha, tumekuletea your excellence. Baada muda kidogo tushapitisha ADP, tumekuletea your excellence. Kuna plans zile za informal settlements ambao tayari ziko katika mjadala. Ni ombi letu ya kwamba excellence, hii wiki ama ikichelewa sana next week but one, hizo plans tuzipitishe tukuletee your excellence. Kuna zile intergovernmental agreements ambazo ziko katika kamati ya budget, mambo na industrial park na fedha zingine ambao pengine zinakuwa ni kizuizi kwa sababu ya kupitishwa hoja. Tunafanya bidii hii wiki ikiwezekana, ikichelewa sana next week tuzipitishe tukuletee your excellence. Mimi ninafanya juhudi sana, mimi na Mheshimiwa Darwesh, Mheshimiwa Dhumba, Mama Haoda, kukaa kama kielelezo katika bunge. Tumesema ya kwamba hakuna kipingamizi. Kila kitu Gavana akileta tufanye haraka, tufanye nini? Tukipitishe.
ili tufanye kazi yako iwe nyepesi. Sisi hatuna mengi isipokuwa tu Your Excellency, kuna kitu labda Mheshimiwa Darwish atakifafanua zaidi. Lakini wakati wale wahariri ama wale walikuwa wanaendesha shairi walimsifu mmoja wa mheshimiwa ambaye ni Mheshimiwa Dumba ya kwamba anawasomesha sana. Kweli si kweli? Aliwasomesha kupitia pesa yake ama basari? Pesa yake ama basari? Your Excellency, sisi tunasikia kidogo rumors ya kwamba hii basari labda kidogo inatolewa mikononi mwetu. Hebu ukisimama tueleze, kwa sababu huu ni mwezi wa tatu. Kwa kawaida sisi tumezoea by February tushapeana watoto basari. Hatuelewi ni nini paka leo bado basari hatujapeana hawa watoto. Sisi hatuna kipingamizi, hakina kikwazo, tutakupa support na kazi zote, lakini sisi ni watoto wako. Ukiona mahali hapaendi vizuri tuite, tukae, tunyoroshe maneno ili Tana yetu iende mbele.